πάλι. Είλε έτσι να ωραία, να βγει πιο γενικά η κάμερα. Ακέ, να τα κάνει γιο να πάω κουβέν. Θα πω να όψει να πει. Με ώρα να όψει να κουβάν κουβέν. Saizi ni saa mbili na dakika 21. Ile seti moja umetumia siku nzima kuishuti. Umetumia siku nzima. Wote. Yaani hawa kirudia siku ya pili gharama zimekuwa kwa. Yaani hapa pia nimebakiza mpaka saa ngapi? At least mpaka saa 7 ndio nimeshamaliza. Kama ungekuwa umesha set your mind, ungekuwa tumeanza safari kwa sababu seti kushuti hapa haiwezi fika hata lisa. Tumaliza hapa safari. Safe. I can do that too. Gilet. Oh, so gilet. Sorry. Say gilet. Black, bibi yangu kwa black.
Halafu naambiwa black ndio inaongeza kwenye maarifa. Yaani ndio product ya kwanza ambayo watu wanasema ni. Sasa kwa najua mazuri yangu. Sasa ndio maana wanaomba kusema ni kifaa. Makokoto. Nakwambia anacho. Ala. Hiyo sio anda. Hiyo basi mimi. Huyu makeup. Na mtafuta gode na kimtafuta na sauti jina lake. Sasa ule mtambo. Upaka. Unaziona nini? Nakwambia ni mtambo wangu afu unakataa. Unajua mtaki kufanya jeuri kwenye vitu ukipewa sana. No, zo, it's mine. Kwa lipsi. I don't think so. Okay. Kwa ukisha sugua, zile nyama nyama zote hiyo ni nini kama scrub chake kimepata sukari fire. Afuate ana kifanisha vitu vingine. Na mfano wewe umempa chiki dude, afuate Jamila. Hiki basi ni chako nikichanganya na mafuta hata. Kwa nini wewe unasema ndio? Lazima uki ukiongezea
Hajawai kupiti
Wala mtu mwenye maarifa kweli mabaya sikosi najua mazuri yangu mtayasema nikifa unaniona napambana katabu na dhoruba kilinde vilindo vya walimwengu visinifike ng'o utadhani wao hawana vyema kwa vikubwa ila bado hiki kidogo changu kinawatoa Yambogi, mimi nimechaguliwa. Nimetegemea machozi. Hajawahi kupitiwa. Labda tumabidiwe, ndo vinanikuza, vinanipa ujasiri na kuwaga na kamili. Sasa kunidhurumia kupitia kwake kwanza. Unaifanya unachokifanya unakijua mimi naomba tu nibadilishe kwa kazi. Nasi yangu
kuchaguliwa Naitegemea hachoki Hajawahi kupitiwa Najotuma vini uwe Kwa vina nikosa Vina nipangazi Kakuwa gado kamili Saka kunizurumia Kupite kwa kipanda Mungu wangu halali Nanimba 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 na mungu Vale, vale.
Ah, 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 ah